ilibainika kwamba walikuwa wanashiriki mfinyo tena kwa tu chache kutoka mahali hapa tulipo hapo nyuma juma pale walikuwa hapo wakishiriki mfinyo siku ya juzi ambapo kabla ya wote kwanza tulalamika kuhusishida pale wengine wakiwa hata mtatizo la kuona vizuri lakini tumekuwa tu tutakuwa tukiangalia ngalia familia tofauti tofauti tukitoka hapa tutakuwa pia tukitembelea familia ambazo mmoja alifariki leo asubuhi ambaye ni bwanake yuo Yunisa Nyambura Mwangi ambaye mama alikuwa mimba na miezi sita ni pigo kwa familia tofauti tofauti lakini tutaweza kutengeneza taarifa hii na kujua ni lipi litakalokuwa limejiri kwa swala hili nzima kutoka jimbo la Nakuru kazi kwa Thomas na Sonia. Hata club kuna pesa yoyote hata ya 100 unapata. Wakazi wa mtaa wa mabanda wa Bangladesh county hiyo wamefanya maandamano kulalamikia uhaba wa maji uliokithiri katika mtaa huo. Wakazi hao wanasema kuwa ukosefu wa maji unahatarisha afya yao huku wengi wakiingia gharama ya juu kununua maji ya kukidhi mahitaji yao. Mwanagharibi Francis Mtalaki amekuwa Bangladesh na kuandaa taarifa hii. Wakazi wa Bangladesh walifika katika barabara hii ya kuingia na kutoka kisiwani Mombasa wakilalamikia ukosefu wa maji, ukosefu ambao wanasema kwamba umeweza kutatiza hali ya maisha. Sikuoga, siwezi kupata maji hata ya kunywa. Hata hivi saa hii ndani ya nyumba nguo zimejaa, zinanuka, vyombo vinanuka kwa sababu ya maji. Na ndani ya nyumba imekaa hivi kwa 5 years hakuna maji. Hata mtu kama anatulenda kuuza mkojo wanangu anakatili kama nanuka maikureni hakuna maji, serikali zilete maji ya dimandi wanadai katika miaka mitano iliyopita yupo msamaria mwema ambaye amekuwa akiwaletea maji lakini katika kipindi cha majuma mawili hakuja kuwa na maji, swala ambalo limebadilisha maisha yao. Na maji kuna msamaria mwema ambaye aliyekuja hapa akawa amejitolea kumsaidia tangu wakati hii barabara ilibomolewa na ile bomba la maji likatolewa. Tukaambiwa hilo bomba la maji litaletwa wakati barabara imeisha. Saa hii hatujawahi kuona hilo bomba, hatujawahi kuona maji. Mombasa Cement wamezuiliwa kulipa napo pia melipa. Sasa njia zote mahali ambapo anaweza kupitia akileta maji Bangala hatuelewi atapita na wapi. Kwa sasa wanataka angalizo zote za serikali kuweza kushughulikia swala la uhaba wa maji ili kuweza kutatua swala hili. Hapa madaktari hapewi kiti ya pemi kwa sababu ya madaktari. Siasa inaingia ndani ya hii maji. Tunaomba kwa mama Takauji akuje hapa tuangalie kuhusu jengo la maji la Bangala. Tunasema kuwa kwa sababu hii maji hiyo sawa. Manake mabomba ni ya zamani, tangu uhuru yakigeuzwa, mambo ni mengi, makatali ni wengi, corruption ni mingi. Tunapinga na maji ya kisima, na kina ndio. Watu wako na hata. Sasa hiyo kwa wana hata mwingine amelazwa akapata pesa nyingi. Tunataka tu maji, unataka tu maji hapa kudu. Kudu na nini supply, tunataka tu maji. Maji. Kama kazi wamechinda kutupatia, tunataka tu maji at least, maji ni uhai. Ni hali kusababisha msongamano mkubwa wa magari kutoka maeneo yanayoingia kisiwani Mombasa na yale ambayo yanaelekea katika maeneo kama vile Nairobi na sehemu zingine za taifa hili. Mwelekezi wangu Karo anasema huyo mama hapo ambaye anazungumzia mtoto wake amechoma. Tena katika taarifa nyingine ambapo kesi ya ufisadi inayomkabili mbunge wa Malindi Aisha Juma imechukua mkondo tofauti baada ya mawakili waliokuwa wakimwakilisha kuhusu tuhuma za ufujaji wa shilingi milioni 20 fedha za ustawi wa maeneo bunge kukosa kuwasilisha stakabadhi za kesi hiyo. Mawakili wa Juma wamekosa kuwasilisha stakabadhi hizo kwa mawakili wapya hadi pale watakapolipwa fedha zao na mbunge huyo. Hakimu wa mahakama ya Mombasa Edna Nyeloti ameamuru mbunge huyo kuwalipa mawakili hao na kisha kurejea mahakamani hapo kesho ili kufahamu mwelekeo wa kesi hiyo inayomkabili mbunge huyo pamoja na washukiwa wa mwenyekiti. Starting them now, the court has realized that. The court has also indicated that it should be unfair to proceed with the matter that way and have called for a mention tomorrow. So tomorrow we shall be there, but my colleagues have been summoned.
The DCI came and summoned them, gave them summons like they were some kind of crooks or criminals. But then the court has also disassociated itself with that. The court has indicated that it only wanted to for the council to appear and give all the statement that they had to the incoming council, which of course they declined to do so because of their own rights, because of the lien that they hold about those documents. So the court has also ordered that then the state must, at their own cost, provide statements to all the accused persons and the council who have come on record as well, so that in future the issue of statements cannot be a problem. Shule ya msingi kibinafsi ya Ngakuriek mjini Rogo ambayo imekuwa ikiwasaidia watoto kutoka jamii maskini kaunti ya Turkana iko kwenye hatari ya kufungwa wakati wowote kwa kukosa uwezo wa kugharamia mahitaji ya wanafunzi. Shule hii ambayo imekuwa ikiwatoza wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza shilingi 500 tu inasema kuwa tangazo la corona imeathiri hali, kama anavyoarifu Emmanuel Chibuli. Ni shule ya msingi ya Ngakuriek mjini Lodi wa kaunti ya Turkana. Kwa undani hali inaonekana kawaida, wanafunzi wakiendelea na shughuli za masomo. Anton Busundi, mwalimu aliyestaafu, alianzisha shule hii yapata miaka 15 iliyopita, lengo kuu likiwa kuinua viwango vya elimu, akilenga watoto maskini kutoka jamii ya wafugaji wakisoma huku wakilipa shilingi 500 tu kwa mula. I retired in the year 2017 and started a school. I realized that there are so many orphans in this area, vulnerable and needy children. Changamoto imetokea shuleni humu, shule zilipofungwa na kufunguliwa wakati wa tandazo ya COVID-19. Watoto walijaa hapa kupita kiasi na kufanya utoaji wa huduma kuwa ngumu. Those parents who could pay are not able to pay up to now. Here those ones paying for these children 500 shillings. You find the parent brings 150 shillings. And it has reached a stage where I see that I will not continue maintaining these children, these 270 children. Hii ni darasa la 4 na la 5. Masomo yanapoendelea, walimu wawili wako darasani. Idadi hii imetokana na kuwa shule hii haitozi karo, sasa kufunza watoto imekuwa changamoto. Naweza kuwa mimi nafundisha kwa mfano somo la muziki, music, na mwalimu kwa nafundisha hesabu. Na unajua hesabu ni mzuri sana, wanafunzi wanafaa labda mifano kadhaa ifanyike ubaoni kabla hajafanya kwenye nini daftari. Kwa hivyo wakati yule nitafanya kitu music, wanafunzi lazima waimbe. Na kama somo lililopita ilikuwa kuhusu kuimba wimbo fulani, lazima wataimba kabla tujasoma somo la leo. Kwa hivyo wale wanafunzi wa darasa lingine watajumuika pamoja nasi waanze kuimba, ilhali mwalimu yuko pale anaelezea kuhusu hesabu ambayo mwanafunzi baada ya siku hata kuwa ameelewa kile kitu anafundishwa, kwa sababu akili yake na mawazo yake atakuwa aliweka kuhusu kwa sababu ya wimbo. Watoto wa kuja hapa kumefanya wanafunzi kukosa madawati na wanakaa chini. I ask them to maybe to go back home. It is painful, but there's nothing I can do because of financial constraints that I'm facing. To keep them, I have to buy books, textbooks, stationery. I have to have